Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moja kwa moja katika uwanja huyu wa ndege unaopatikana jijini Bujumbura, uwanja huyu wa Melchior Ndadaye, tayari ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huyu 2024, kuja kumpokea mgeni wetu mpendwa Sheikh Abdul Hamid Mahmud Yusuf. Na tayari kama unavyoona, ndugu jamaa na marafiki wamekwisha wasili hapa kuja kumpokea shekhe wao mpendwa. Hivyo ikumbuko ya kwamba msafara huyu wa kumpokea Sheikh Abdul Hamid umeandaliwa au umedhaminiwa na umesimamiwa chini ya uongozi wa Ngange Khalid Mabeti akishirikiana na naibu wake Ramadhani Ngangari, chini ya udhamini wa Agence Kariakoo ambaye atawasili baada ya muda si mrefu. Ikumbuko ya kwamba shekhe ana muda takriban miaka 5 tangu alipotoka nchini Burundi kuelekea nchini Ulaya. Kwa hiyo hayo na mengine mengi, ungana na TV yako pendwa ambayo ni An-Nusra TV kukujuza na kukuhabarisha yale yote yatayojiri mnamo siku ya leo. Karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa TV zote za Kiislamu zinazopatikana katika nchi ya Burundi. Tayari shehe wetu mpendwa amewasili katika jiji la Bujumbura kutokea South Africa, ambapo alikuwa katika ziara yake ya kidawa chini ya udhamini wa Agence Kariakoo. Ukumbuke kuwa takriban miaka 5 sasa imepita tangu aondoke katika nchi ya Burundi na kuweka makazi yake mapya katika nchi ya Sweden. Na tayari tuko naye hapa. Na mshehe wangu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, maghfiratuhu wa ridwanuhu. Kwanza karibu tena nyumbani, karibu tena katika nchi ambayo wananchi wake walikuwa wanakukumbuka, walikuwa wanataraji tena kukuona kwa mara nyingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuona umewasili katika nchi ya Burundi kwa usalama na salama. Kwa kweli asante, na mimi nafurahi sana kwa mapenzi mnionyesha, Allah kupendeni. Naam, kwa wale ambao wanatufuatilia katika huu muda, labda wangependa kujua Sheikh yupo vizuri kiafya, maana tumeona umewasili hii mida, tunajua safari inachokesha, safari na mchoko, tujue kwanza hali ya Sheikh iko vipi inshallah. Niko vizuri alhamdulillah, jisikia nimekaza alhamdulillah. Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini kitu ambacho kinashangaza umma katika nchi yetu ya Burundi ni ukaribu wako. Wewe uko mbali kimwili, lakini kiroho uko karibu na wananchi wa Burundi. Takriban miaka 5 sasa imepita, lakini tumeona Waislamu wa Burundi wanaonesha kukupenda, wanaonesha kukujali, na wengi wakizungumzia kuwa licha ya umbali wao, ya umbali wako, lakini upo karibu na wao kwa kuwapa ushauri, kwa kuwapa elimu, kwa kuwafundisha. Unajisikiaje tena kuonana na Waislamu kwa jambo kama hili likubwa? Wallahi nina furaha kubwa sana. Yaani siku ya furaha ya hali ya juu. Allah wajaze khair na awadumishe kwenye mapenzi. Naam. Waislamu wamekuona tena katika nchi ya Burundi, na watarajie nini kutoka kwako? Unakuja kupumzika au masuala ya dawa yataendelea? Maana tunaona kila siku endapo, tunaona takriban miaka 5 yote hii upo katika nchi ya Burundi, lakini bado upo na Waislamu katika mitandao ya kijamii ukiwaelimisha, ukiwafundisha. Watarajie hili katika hizi siku ambazo utakuwa katika nchi ya Burundi? Katika nchi ya Burundi nimewaletea kuhamasisha Waislamu wajitahidi wao kama kalghaithi yadumu fi sukun la raada wala barqa ma hu yakun. Muislamu mzuri anastahili kuwa kama mvua kwenye utulivu, haina radu wala itishi usalama, ina utulivu fulani. Kwa hiyo Waislamu tuwe na utulivu katika dini yetu ili pasiwe fitna nyingi. Shukrani sana na karibu tena kwa mara nyingine katika nchi yetu ya Burundi. Asante.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia tuko na shekhe hapa na tayari amewasili katika nchi ya Burundi. Kama kuna lolote lile ambalo litakuwa linajiri, basi mtaendelea kuelekezwa na kupewa taarifa. Shekhe yupo katika nchi ya Burundi kwa hivi sasa. Asante wewe ambao unaendelea kufuatilia TV zote za Kiislamu katika nchi ya Burundi, endelea kufaidika na dini yako kupitia TV zetu hizi za Kiislamu. Naitwa mzee wa harakati Khalid Mabeti Athman Bahame, nikiwa ni kiongozi wa maandalizi ya msafara wa Sheikh Abdul Hamid ibn Yusuf Mahmud kutoka Sweden, South Africa na mpaka pa Burundi. Naam, kama alivyojitambulisha na kusema kile ambacho alichokuwa nacho katika siku hizi. Moja kwa moja, Sheikh Ngange Khalid Mabeti, katika maandalizi yako yote haya hadi Sheikh kuwasili Burundi, labda ni mambo gani ambayo yaliweza kuwasibu hadi kufikia kukamilisha zoezi lenu lote hadi siku ya leo? Kweli katika maandalizi ya shekhe tulipata changamoto ndogo tu ya sana sana upande wa gari juu ya mafuta, lakini mengine yote ni mazuri alhamdulillah. Na ilikuwa ni maandalizi ya muda mchache sana, lakini kwa kuwa sisi alhamdulillah tunajulikana katika harakati ni watu wa khairi katika nchi hii, tulipiga tu hodi fasi mbili tatu tu tulipata kile kiwango cha mwanzo cha mapokezi ya Sheikh inshallah. Na awamu ya pili inshallah, jinsi gani Sheikh ataikaa hapa mpaka kuondoka kwake, tutasiti kuwa na makarimu na wafadhili ili tuendeleze jopo hilo la ujio wa Sheikh hapa katika nchi ya Burundi nyumbani kwao. Naam. Ulizo langu la mwisho ni kwamba nchini Burundi wapo mashehe wengi kutoka nchi jirani, wanaonekana wakija na wakipokelewa kwa nderemo na shangwe na furaha zilizokuwa kubwa. Lakini mlifikiriaje mpaka kuona ya kwamba shehe wetu mpendwa Sheikh Abdul Hamid Mahmud Yusuf aweze kupokelewa na umati wa watu, wakiwemo ndugu zake, rafiki zake, maimamu hadi mashehe, hata makundi yote? Hili mmelifikiria vipi hadi kuweza kuliandaa? Sisi kwa kweli tumeona tu jambo hili ni la muhimu, kwa sababu huwa tunalaki mashehe wa nje, mashehe wa Tanzania, wa Kenya, wa Kongo, wa Arabuni, Saudia na mpaka Oman, lakini kwa nini sasa mashehe zetu sisi wakitoka nje tusiwalaki? Ikawa ndio chachu na chanzo ya fikra hii, lazima tuanze kwanza tu tunawapa kipaumbele mashehe zetu wa Burundi, na mashehe pia wajihisi kama na wenyewe wana maamuma zao na wafuasi wao katika nchi hii, ili wao kitu kimoja katika mambo kama vile haya ya mapokezi ya safari ya madarasa na mengi hata mpaka ya fatwa. Naam, huyo alikuwa ni mmoja kati ya wasimamizi wa msafara huyu wa Sheikh Abdul Hamid Mahmud Yusuf hapa nchini Burundi, ambaye ni Sheikh Ngange Khalid, akiwa ni mwanaharakati wa dini. Tunazitoa shukurani za dhati kwa kuweza kutupa muda nasi mwanzo hadi mwisho, tukisema Allah kulipeni kheri kwa juhudi na jitihada mnazozifanya. Allahumma tunashukuru sana inshallah. Allah niye awabarikini na kazi hii, awape kheri katika media hizi kwa sababu zitatangaza dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Moja kwa moja tunaye mmoja katika wadhamini wa Agence Kariakoo. Huenda kuna wale wasiomfahamu, ataweza kujitambulisha na tuendelee na mengine. Karibu. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Alhamdulillah wa kafa wa abad. Hamdan kathiran tuhiban mubarakan fi. Baada kumshukuru Allah Subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naam, mimi ni mmoja kati ma agent wa Agence Kariakoo. Naitwa Kudra Jaji, mwakilishi wa Agence Kariakoo chini ya usimamizi wa mkurugenzi bwana Suleimani kwa jina maarufu Mwese. Naam, alhamdulillah tumetoka kumkaribisha ndugu yetu shekhe wetu, ameingia kwa usalama hapa. Naona watu wamefurika, watu walikuwa wengi kuja kumpokea, watu tofauti, mashirika tofauti. Alhamdulillah, na safari yake imeenda salama na amefika salama nyumbani kwao. Alhamdulillah, na tazidi kuwa naye insha Allah, na Allah azidi kutuhifadhi. Na tunaomba tu waumini na Waislamu wote watuzidi kutuombea dua insha Allah. Sio ndio mwisho, tutazidi kuchukua baadhi ya mashehe kuagiza misafara tofauti kufikisha dawa kwa ajili ya Allah, na matarajio tunatarajia kwake Allah Subhanahu wa ta'ala. Naam. Ikiwa wewe ni mmoja kati ya wakurugenzi nchini Burundi chini ya usimamizi wa Agence Kariakoo, labda ni changamoto zipi ambazo huwa mnazipata pindi mnapoandaa msafara wa Sheikh kumtoa nchini Burundi kumbeba South Africa, au kumtoa South Africa kumleta nchini Burundi? Labda gharama, hoteli, malazi, sehemu atakayofikia na kula na mengineyo.
Naam, alhamdulillah, changamoto watu zinapatikana ndogo ndogo tu inshallah, lakini sio changamoto kubwa. Changamoto ambayo tunazipata ni kutona mtu anatukwambia shekhe, sisi tuko huko chini ya usimamizi wa Agence Kariakoo na makubaliano ni haya, anza kaondoka midhali akafika kule sehemu fulani akaona mazingira isi alivyo akajisahau akatoka katika imaya ya Agence Kariakoo na makubaliano. Huwa ndio changamoto watu wazo za tukabili, lakini alhamdulillah sio kubwa hizo, ni changamoto tu zaki dini alhamdulillah, sio kubwa la nini, lakini ndio zinatufikia hizo makubaliano na mkataba ambao tuko na ndugu zetu. Unaota mtu anatoka kidogo amekhafirika basi hizo, lakini zingine zote alhamdulillah tunajipanga vizuri kabisa na Agence Kariakoo. Unajua ni kampuni ambayo ya kusafirisha vitu, transfer kila kitu alhamdulillah. Allah atuzi kutujalia kupiga hatua tu hiyo kubwa sana alhamdulillah. Naam, huyo alikuwa ni mmoja kati ya wakurugenzi wasimamizi wa Agence Kariakoo wakisimamia misafara ya mashekh kutoka nchini Burundi kuelekea nchini South Africa na kutoka nchini South Africa kuelekea nchini Burundi. Al-Nusra TV inazitoa shukrani kwa kutupa muda nasi tangu mwanzo wa maulizo hadi mwisho wa maulizo, tukikutakieni kila la kheri na tukisema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kabisa na Allah azidi kuhifadhi TV zote nchini Burundi inshallah za Kiislamu. Shukrani.